إنما الأعمال بالنيات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان، baadakum hamidi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama tutakiwavyo kila wakati, kila saa, katika safari ya maisha yetu sisi wanadamu, kutakiwa kumshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa kila jambo, na tuaregeshe shukrani zetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndimi zetu kurutubika kumtaja Mwenyezi Mungu na kumshukuru kwa neema nyingi. Hazihisabiki neema zake kwetu, wala hatuwezi kuzidhibiti kabisa. Itoshe tu hii neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujaalia sisi kukutana kama waumini, kama Waislamu. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Muhadhara wetu wa leo tutazungumza kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu uhakika wetu waumini, uhakika wetu waumini kwenye jambo gani? Uhakika wetu waumini kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uhakika wetu waumini kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumeichagua hii mada ili kila mwenye kutusikia katika kila kipembe cha dunia awe atauelewa uhakika wa sisi wafuasi wa mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mtume wetu Muhammad alaihi salatu wa tamu taslim. Uhakika wetu kwa mtume wetu ni kuwa nuhibu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, tunampenda mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini tunampenda mtume? Kwa sababu waweza kuulizwa, unampenda mtume kwa sababu gani? Tunampenda mtume sallallahu alaihi wasallam li anna mahabbatahu mahabbatun lillahi azza wa jalla, kwa sababu mapenzi yake ya kumpenda mtume huwa ni mapenzi ya kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ukimpenda mtume huwa umempenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uhakika wetu kwa mtume wetu, nuhibbu nabiyana, tunampenda nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lianna Allah Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliyetukuka, ahabbahu, alimpenda. Kwa hivyo sisi tunampenda kwa kuwa Mwenyezi Mungu alimpenda mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakhtarahu, tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamchegua mtume. Riwaya ya Abdullah ibn Mas'ud inasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitazama katika nyoyo za watu, kauona moyo wa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio moyo safi twahara
akamchegua kwa risala yake. Kisha akatazama nyoyo za maswahaba. Baada kutazama moyo wa Mtume Muhammad, akaona nyoyo za maswahaba ni nyoyo safi baada ya Mtume, akawachegua kuwa marafiki wa Mtume Muhammad kwa kuitetea dini yake. Hii ni riwaya ya Abdullah ibn Mas'ud. Kwa hivyo tunampenda Mtume kwa sababu Mwenyezi Mungu kampenda na kamchegua. Wafadhalahu ala sairi khalqihi, kamfadhilisha kuliko viumbe vingine. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemfadhilisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuliko viumbe vingine. Tayyib, uhakika wetu kwa mtume wetu ni kuwa nuhibbu nabiyana, tunampenda mtume wetu sallallahu alaihi wasallam likamali rafatihi wa rahmatihi bi ummatihi, kwa ukamilifu wa upole wake na rehma zake kwa umma wake. Wa hirsihi ala hidayatiha, na bidii yake mtume juu ya uongofu wa umma wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na bidii sana juu ya uongofu wa umma wake. Wa inqadhiha min alhalakati wadhalal, na kuwaokoa umma wake kutokamana na kuangamia na kupotea. Hata ukisoma aya laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim, aya hii tustadili nao ilokusanya maelezo ya upole na utaratibu na imani na rehma na bidii na pupa lake juu ya uongofu wa umma wake. Tunampenda mtume sallallahu alayhi wasallam kwa hilo. Uhakika wetu kwa mtume wetu, tunampenda nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam likamali nushihi, kwa ukamilifu wa nasaha zake. Li ummatihi, kwa umma wake. Wa hidayatihi laha, na hidaya yake, uongofu wake kwao. Kwa kuwa mtume sallallahu kawa na bidii ya kuongoka kwa umma wake. Wa ihsanihi ilaiha, na ihsani yake mtume Muhammad kwa umma wake. Tunampenda sana mtume sallallahu alayhi wasallam kwa hilo. Sikiliza vizuri sana. Inna hubba an-nabi sallallahu alayhi wasallam min al-iman, mapenzi ya kumpenda mtume yatokamana na imani. Ampendaye mtume ni mwenye imani. Asona imani huwa hampendi mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo mapenzi ya kumpenda mtume min al-iman. Wa min ajalli wa arfa'i a'mali al-qulub, tena angalia sema, na ni katika utukufu sana na amali za juu sana katika amali za nyoyo. Lipi? La kumpenda mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa aslin adhimin, na ni msingi mkubwa. Yatawakafu ala ujudihi kamalul iman, husimama kwenye kupatikana msingi huo ukamilifu wa imani. Kwa maana gani? Huwe na ukamilifu wa imani ikiwa huna mapenzi ya kumpenda nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tena mapenzi ambayo ni kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam zaidi kuliko kupenda chochote, hata kuliko kuipenda wewe mwenyewe, ndiko kukamilika kwa imani. Lau utasema nampenda mtume sallallahu alaihi wasallam sana isipokuwa mimi mwenyewe, kwa maana naipenda mimi mwenyewe zaidi kuliko kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam, itakuwa bado hujapata ukamilifu wa imani. Ukamilifu wa imani ni kusema nampenda mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko chochote, hata kuliko kuipenda mimi mwenyewe. Tayyib, kwa sababu hiyo tu, yakulu Anas radhiyallahu anhu ani nabi sallallahu alaihi wasallam asema, thalathun, mambo matatu, man kunna fihi, mambo matatu hayo mwenye kuwa nayo, mwenye kuwa nayo mambo matatu hayo,
wajada halawatal iman, amepata utamu wa imani. Mambo matatu ukiwa nayo umepata utamu wa imani. Moja, an yakuna Allahu wa rasuluhu, ni kuwa Mwenyezi Mungu na mtume wake, ahabba ilayhi, apendeza zaidi kwake, mimma siwahuma, kuliko mwingine yoyote wasiokuwa wawili hawa. Nani na nani? Mwenyezi Mungu na mtume wake. Utamu wa kwanza wa imani ni mtu awe ampenda Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na mtume wake zaidi kuliko kumpenda yoyote wasiokuwa wawili hawa. Utamu wa kwanza huu. Tayib. Wa mahabbatuhu, hiki ni kipande kinatothibitisha hili tulilozungumza kuhusu kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni hadithi aliyopokea Bukhari. Iko mbele ya kuwa upate utamu wa imani, ya kuwa kupenda kwako kuwe kwa kunapenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Sisi tumeamrisha kupendana, ndivyo sivyo? Na waumini watakiwa wapendane. Hata leo sisi tumechukiana kweli kweli, hata leo sisi tunatofautiana kweli kweli, sisi kwa sisi waumini, hata leo tunabughudha kweli kweli, lakini inavyotakiwa, watakiwa watu wakipendana wapendane kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wala si la kupendana tu, lolote ulifanyalo ulifanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ndio utalipa. Mafahamu? Angalia Mwenyezi Mungu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man ahabba lillahi, mwenye kupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wa abghadha fillahi, akachukia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wa a'ta lillahi, akatoa kumpa mtu kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wa amsaka lillahi, akazuia usimpe mtu kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, faqad istakmala al-iman, mtu huyo imani yake imekamilika. Shuf, nimependa kwa ajili ya Mungu, nikachukia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, nikatoa kitu kumpa mtu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, nikazuia nisimpe kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, mtu huyo amekamilika imani. Kisha sema, walan yajida abdun tu'amal iman hatta yakuna kadhalika, na mja hawezi kupata utamu wa imani mpaka awe hivyo. Awe vipi? Akiamua kupenda apende kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, akimchukia mtu amchukie kwa misingi ya Mungu. Ukimpa mtu kitu umpe kwa misingi ya Mungu, hata ukinyima mtu kitu umnyime kwa misingi ya Mungu. Umeona yote yako katika dini yetu, alisi kadhali? Yote yako katika, liko katika dini yetu kumpa mtu, na liko katika dini yetu kumnyima mtu, liko katika dini yetu kumpenda mtu, liko katika dini yetu kumtukia mtu, lakini zote ziwe misingi yake misingi ya nani? Mwenyezi Mungu. Ufanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Lakini sio usimame tu untukie mtu si kwa misingi ya Mwenyezi Mungu. Usie na watu kumchukia mtu si kwa misingi ya Mwenyezi Mungu. Pengine tu kwa asbab ambao twaweza kuzisema ni awhal asbab au aful asbab, sababu ambazo ni dhaifu kweli kweli, zisizokuwa na misingi kabisa ya dini, wewe umchukie mtu, liko hilo, lakini kwa ajili ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Yakulu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah asema, wa mahabbatu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam min arkanil aqidatil asasiyya, na mapenzi ya kumpenda mtume wa Mwenyezi Mungu ni katika nguzo za akida za kimisingi. Nguzo za akida za kimisingi ni mtu kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam. Asemaje Sheikhul Islam? Sheikhul Islam asema hivi. Yakulu Sheikhul Islam rahimahullah, namnuku, asema, inna halawatal iman, hakika utamu wa imani, la tujadu, hawezi kupatikana,
إلا بتكميل هذه المحبة isipokuwa kwa kukamilika mapenzi haya بثلاثة أمور kwa mambo matatu حتى يجد المسلم حلاوة الإيمان mpaka apate muislamu utamu wa imani فإيمان بعض المسلمين إيمان يا بعض يا وإسلام بارد نبارد سانا ولذلك كسباب يا برود هو وإيمان لا يستشعرون له طعما حواهيس تام يا إلى إيمان ولا مذاق ولا مذاق مذاق بيان هي يوتام منك مذاق نكونجا كيتو إلي يوتام واكي أما كنيومي جاكي طيب ولا يحسون وجودا مطلقا ولا هواهيس كبتكان هيلو كبساء وذلك لأنهم هيلو نكوكوا واو فقدوا حلاوة هذا الإيمان ومكوس أتام وإيمانه وطلاوته نهزور واكي هاني منين شيخ الإسلام أحمد ابن تيمية أكسمتين من يزم قوام رحيم تكمل هذه المحبة ككمليك مبنزي هايا أن يكون الله ورسوله نكوى الله نمتو مواك أحب إليه أبندز زايد سيكو بندز تو أبندز زايد كواك مما سواهما كلكو وسيوكو هواويلي مungu namtume aliendelea kusema hivyo Ahmad ibn Taymiyyah tumsikilize al-Imam an-Nawawi rahimahullah madha yaqulu al-Imam an-Nawawi asema fihi fadlu hubbillahi wa rasulihi katika hili pana fadhla ya pendo la kumpenda Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alayhi wasallam pana fadhla la kumpenda Mwenyezi Mungu na mtume wake والصالحين انا kupenda watu wema mtu mwema pia una haki ya wewe kumpenda kwa sababu ni mtu mwema kinyume na mwema halifai kufika pendo lako kwake na wa kwanza wa kupendwa zaidi kuliko yoyote ni mtu kumpenda Allah hapa kaunganisha na mtume afaa kupendwa zaidi kwa sababu twa ya mtu ya kumtii Mwenyezi Mungu ndio twa ya kumtii mtume na maasi ya mtu kumwasi Mungu ndio uasi wa kumwasi mtume tumeelewana vizuri sana Ukimtui Mungu umemtui mtume ukimtui mtume umemtui Mungu Ukimwasi Mungu umemwasi mtume ukimwasi mtume umemwasi Mungu Namba ya kwanza ya kupendwa ni mtu kumpenda Mungu wake Wa minan nasi man yattaqidu min dunillahi andadan yuhibbunahum kahubbillah Angalia hapa aya nasema kuna katika watu wanaowafanya asiyekuwa Mungu wa haki kuwafanya ni miungu wanawapenda kwenye neno la Mungu kusema kahubillahi almufassiruna wanasema kama jinsi ya waumini wanavyompenda Allah wakimaanisha namna watu watakavyopenda viungu vyao viabudiwa wao waumini wampenda Mungu wao Allah zaidi kuliko chochote sasa yafaa pendo lako kwanza umpende Allah subhanahu wa ta'ala tayib al-Imam an-Nawawi rahimahullah asema fihi fadlu hubbillahi wa rasuli pana fadhila za kumpenda Mungu na mtume wake والصالحين na watu wema usichukie watu wema mtu mwema wamchukia kwa jambo gani kwa sababu gani toy wa ahli alkhair alahya'i walamwat na watu wa khairi watu wa kufanya khairi walo hai na walo kufa wafaa wewe uwapende wa min fadli mahabbati llahi wa rasuli na katika fadhila za mapenzi ya mtu kumpenda Mwenyezi Mungu na mtume wake
imtithalu amrihima, ni kufuata amri zao. Pale alipoamrisha Mwenyezi Mungu asikukose kwenye amri hiyo, na pale alipokukataza Mwenyezi Mungu asikupate pahala hapo. Mumeelewa vizuri jamani? Mwenyezi Mungu ameamrisha waja wake waumini waswali, asikukose msikitini. Akikukosa msikitini umeasi amri yake. Mwenyezi Mungu hantaki mja wake mumin ampate katika vikao vya fusk, pahala pa ulevi, pahala pa mambo ambayo hayamridhi Mungu, asikupate hapo. Kila pahala pazuri Mwenyezi Mungu akupate hapo, itakuwa umefuata amri yake. Wajtinabu nahihima, na kujiepusha na makatazo yake. Imtithalu amrihima wajtinabu nahihima. Isitoshe, wataadubu bil adabi sharia, na kuchukua adabu za kisharia, yani uwe na adabu za kisharia. Na sharia inatakiwa mtu awe na adabu na, au sio? Uwe na adabu na sharia, usifanyie istihza sharia ya Mwenyezi Mungu, usifanye jokes nyingi kwa sharia ya Mungu, kwa sababu jokes kwa sharia ya Mungu hukutoa wewe katika boma la dini na imani. Unaweza mara moja ukawasimu Uislamu kwa sababu ya mchezo wako na istihza zako, kufanya istihza katika dini. Ni khatari sana. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yakulu fi nuniyatihi, shartu al-mahabbati an tuwafiqa man tuhibbu ala mahabbatihi bila isyani, فَإِذَا ادَّعَيْتَ لَهُ الْمَحَبَّةَ مَعَ خِلَافِكَ مَا يُحِبُّ فَأَنْتَ ذُو بُهْتَانٍ أَتُحِبُّ أَعْدَاءَ الْحَبِيبِ وَتَدَّعِي حُبًّا لَهُ مَا ذَاكَ فِي إِمْكَانِي وَكَذَا تُعَادِي جَاهِدًا أَحْبَابَهُ أَيْنَ الْمَحَبَّةُ يَا أَخَ الشَّيْطَانِ. أسماجي ابن القيم شرط المحبة شرط لمبينزي antuwafika mantuhibu, ni kuwafiki unayempenda. Nikipiga mfano ya mimi kumpenda mke wangu hakusawaziki na mimi kumpenda Mungu wangu. Pendo la mtu la kumpenda mrembo wake hakusawaziki na pendo lake la kumpenda Mungu wake. Nikipiga mfano wanakurubisha usahali ya nyinyi munielewe. Tumeelewana sana? Yani nikisema pendo lako la kumpenda Mungu wako halisawaziki kuwa sawa na wewe kumpenda mke wako, mambo mbalimbali. Lakini nikikupigia mfano kupitia kwa hapo kutasahilika kulielewa hili, si kusawazisha mambo. Wewe ukimpenda mke wako, uhakika wa kumpenda ni kuwafikiana kwa alitakalo. Alitakalo ni hili, ni la sawa halinaudhia, ukapinga ukamkatalia, hayajasawazika. Lakini huwafiki analoliafiki mke wako, hao huitwa mapenzi ya uhakika. Tayib, sasa ukiwa wampenda Mola wako, muafiki Mola wako kwa ayatakayo. Ikiwa wampenda mtume wako, muafiki mtume wako kwa ayapendayo. Mtume alikuwa apenda kufanya usawa, kuwa mtu wa usawa. Mtume alikuwa akipenda kufanya uadilifu, kuwa muadilifu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni apenda sana kusamehe, penda kusamehe. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na dhana nzuri sana kwa watu wake na kwa Mungu wake, kuwa na dhana nzuri kwa ndugu zako na kwa Mungu wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikataza sana masala ya dhana mbovu, wewe usiwe na dhana mbovu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa penda sana kumpa mtu udhuru, mpe mtu udhuru.
kuafikiana kwa hako hayo wewe ni mpenzi wa Mtume sala sala. Kuhadithiana na hayo si mpenzi wa Mtume sala sala. Mtume tabia yake ilikuwa ni mzuri akisamehe. Wewe ukimwambia mwenzako sitaki kukusamehe na ukifa hata usishuhudie jeneza langu, aina tadhahabun, twenda wapi? Mwenda wapi jamani? Na hayo sisi miko kubahatisha yako hukosana mtu kwa mtu, mara kasema bas mimi na wewe maasalam, hata ukisikia kuwa nimekufa usihudhurie mazishi yangu. Si tabia hii, si tabia kabisa, wala sivyo dini ilivyotufundisha. Kwa hivyo ikiwa ni mfuasi halisi wa Mtume kisha ukataka kuwa mfuasi halisi wa maswahaba wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wema wetu walotutangulia waige walivyokuwa, na wewe uwe kama walivyokuwa. Kama hamkusawazika lakini hukuwapata kwa yote, usiwakose kwa yote. Huko ndiko kuna tulichokupenda. Na sisemi kuwa tuwaweza kuwapata maswahaba kwa yote, lakini pia hatuwezi kuwakosa kwa yote. Kwa yale tunayoyaweza tuwaige, kwa ambao hakutukuyaweza hatuyawezi. Kila mtu na kiwango chake cha kutenda na kila mtu na daraja yake. Sisi tuwapichana kimatendo. Naweza mimi nisiwe sawa na wewe kwenye sunna, ukawa wewe ni mtu wa sunna kweli kweli. Baada ya faradhi hupitwi na sunna, baada ya saumu ya faradhi hupitwi na saumu ya sunna. Mimi nikawa baada ya swala ya faradhi nazo sunna, na baada ya saumu ya faradhi nazo sunna, lakini si sunna zote. Pengine ikawa sunna yangu baada ya saumu ya faradhi ni sunna ya sita, au pengine Jumatatu na Alhamisi, maasalam. Hapo kuna Ashura, kuna Tasua, kuna kufunga siku moja, kula siku moja, kuna saumu chungu mzima. Lakini ikawa kuna mwenzako azipata zote, wewe ukawa huzipati zote. Sasa ndio namna ya dini, ndugu zangu, ninaomba munielewe sana, na pengine tacheleza Kiswahili changu, mukose baadhi ya mambo, lakini nina hakika mengi mutayapata. Yote huwezi kuyapata na yote huwezi kuyakosa. Intabia. Naweza kuyapata mambo hayakosa mambo, ukayakosa mambo ukayapata mambo. Waweza ukawa una mambo unayo wayafanya, hayo unayoyafanya wewe kawa mimi nimeyakosa siyafanyi, na ikawa kuna mambo mimi nayafanya wewe ukayakosa ukawa huyafanyi. Je, dini ingie kati hapa kwa funzo gani? Sikiliza namna ni mimi na wewe tuwe undugu kama inavyotakiwa, ili niliyoyakosa ulionayo niyapate kwako, na uliyoyakosa nilionayo uyapate kwangu. Mara sote tumekuwa tumeyapata, nisiyokuwa nayo kawa nayo kwa kuyapata kwako, na usiyokuwa nayo ukawa nayo kayapata kwako. Tumeelewana ndugu zangu? Ukimwona mtu mfano amenyoa ndevu, nitapiga mfano huu kwa sababu tuenda wrong. Amenyoa ndevu kabisa, bal mpe dawa. Mimi nina ndevu, wewe huna ndevu. Mimi nimeipata hii sunna ya ndevu, wewe umeikosa sunna ya ndevu. Kiundugu na upendo ni kufanye uipate. Mara tuko sawa, tumekaa pana pamoja sote ndevu. Lakini ukinkashifu ya kuwa wewe vipi, huna ndevu kabisa, wewe kiwa umelala kitanda kimoja na bibi yako na una mtoto mdogo, mtoto akilia ataka kunyonya, aweza kukunyonya akafikiri kwamba kuwa ni titi, is wrong. Hakuna ulinganizi huo wa sunna kisha tukadai kwamba kuwa wana sunna.
huko kukimbiza watu sikuleta watu. Ni mangapi hatunayo, hatukuwa nayo, tulikuwa nayo kwa utaratibu na kufundishana fundishana. Si kwa kuwa umma hautaki. Na wale ambao wakataa, jemeni, kuna taufiki mbili tofauti. Kuna hidayah mbili tofauti. Kuna hidayatul bayani wa ta'limi wal irshad. Nisikizeni vizuri sana. Hidayatul bayan, kuna uongofu wa kumuongoa mtu kwa kumbainishia mambo. Wa ta'lim, na kumpa mafunzo wa lile jambo. Wal irshad, na kumpa miongozo mpaka awe na bayana ya jambo, aidimike kwa ile jambo. Maasalam. Akisha kufahamu, ushatekeleza wajibu wako wa kumbainishia mambo, hubaki taufikia aina ya pili ambao haimo mikononi mwako. Hapa taka tusicheleze sana. Mwalimu amepewa hidayah ya miongozo ya kumfunza mwanafunzi, akamfundisha, akamuelimisha. Akisha muhimimisha, kazi yake imekwisha, ndugu zanguni katika imani, hubaki kazi ya hidayah tutaufiki, hidayah ya kuwafikiwa huyu alopewa hidayah ya uongofu. Wa hidayah tutaufiki biyadillahi tabaraka wa ta'ala. Innaka la tahdi man ahbabta walakinna allaha yahdi man yashau wa huwa a'lamu bil muhtadin. Wewe humuongoi kwa kuwafikiwa unaintaka, lakini Mwenyezi Mungu humuongoa kwa taufiki antake yeye, na yeye ni mjuzi kuwajua wenye kuongoka. Wewe ukisha kusomesha, ushasomesha, ushafanya hidayatul bayani wa ta'limi wal irshad, lililobaki ni taufiki ya Mungu wa kuwafikiwa ulonsomesha kujua kusoma ama kutojua kusoma. Hayo hayafai kuingiliwa. Yafaa sisi tutoe da'wa tu, tutoe da'wa tu, tuyate taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumuafikia anayentaka katika waja wake, na tumuombeni Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu atuafikie kwa kila tunalolisifanya, na atuafikie kwa kila tunalolisoma. Tusiliingilie suala ambalo la muhusu Mungu, hatuliwezi. Sisi tufanyeni utaratibu wa kuonea na imani. Hili hulijui, ni kufuate taratibu ili ulijue kama nilijuavu. Basi sote tuwe tunalijua. Na hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apitisha yake na uongofu wake na taufik. Abu Talib alimtetea sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kumtetea Mtume ni amali. Alimtetea. Lakini angalia katika sakaratul maut. Mtume sallallahu alaihi wasallam alilithibitisha hilo kwa kuwa huyu ammi yangu alinitetea. Na akawa sasa ampigania atemke kalimatu shahada tu, nikitukulie huja kwa kuulitemka shahada. Lakini angali, hakuna taufiki ya Mwenyezi Mungu ya yeye kutemka shahada. Akafa kwenye mila yake, sio mila ya Uislamu. Kule kupigana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sema ammi yangu, temka la ilaha illallah, na katika sakaratul maut, temka la ilaha illallah. Alifanya i'tirafu, wal i'tirafu sayyidu al-adilla, ya kwamba alimtetea Mtume, si kwamba kwa kumtetea Mtume, alimtetea. Sasa Mtume ikabakisha temka la ilaha illa Allah, temka la ilaha illa Allah, kalima hiki ambacho takitukulia huja kesho nikutetee nacho. Hakupata taufiki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya kama ni lawama kuna Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa siju yako hapo. Innaka la tahdi man ahbabta, humuongoi kwa kuwafikiwa umpendaye. Walakinna Allaha yahdi man yasha, lakini Mungu humuongoa kwa taufiki amtakaye, wa huwa alam bil muhtadin. Tumeelewana vizuri sana hapo. Tayib, twende katika kauli zetu. Shartul mahabbati an tuwafika man tuhibbu ala mahabbatihi, juu ya pendo lake, bila isyani, bila kuasi. Huko ndiko hicho kupenda. Fa idha da'aita lahu al-mahabbata ma'a khilafika, ukidai mapenzi ya kumpenda Mungu pamoja na ukhalifu wa kumukhalifu Mungu, wampenda na wamukhalifu, ma'a khilafika ma yuhibbu,
ukawa na kinyume na anachokipenda, fa antadhu buhtani, basi wewe ni mwenye uzushi, ni uzushi, nampenda wafanya kinyume na anavyopenda na itaki wao mtu kupenda. Atuhibbu aada alhabibi wa tadai, hivi wewe wadai mapenzi ya kumpenda alhabib, wa tadai hubban lahu madha ka fi imkani. Atuhibbu aada alhabibi, wewe wapenda maadui wa mtume, wa tadai, kisha hapo hapo wadai hubban lahu, mapenzi ya kumpenda mtume, madha ka fi imkani, hilo haliwezekani. Wawapenda maadui wa mtume, eti kisha wadai mapenzi ya kumpenda nani? Akumpenda mtume. Wakadha nuadi jahidan ahbabahu, hivyo hivyo tuadi, wawafanyia wadui kwa bidii vipenzi vya mtume. Aina almahabbatu, mapenzi yako wapi ya aha shaitani? Tena Ibn Qayyim akasema, yako wapi mapenzi ewe ndugu yake shetani? Kumpenda mtu afikiana naye kwa lile analolipenda. Ndugu zangu katika imani, kuna ibaratul ulama fi bayani haqiqati mahabbati an-nabi sallallahu alayhi wasallam pamoja na tafsiri yake. Tena sema ikhtalafat ibaratul ulama fi bayani haqiqati mahabbati an-nabi sallallahu alayhi wasallam wa tafsiriha. Faqala ba'dul ulama, baadhi ya wanavyoona wasema hivi, mahabbatuhu sallallahu alayhi wasallam, mapenzi yake mtume sallallahu alayhi wasallam, ittiba'uhu, ni kule kumfuata kwake. Ukimfuata mtume sallallahu alayhi wasallam, wampenda sana mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini? Wakastadili kwa 31 suratu Ali Imran, qala Allahu ta'ala, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, ikiwa nyinyi mwampenda Allah basi nifuateni mimi. Aambiwa mtume aseme hivyo, sema kuwaambia hao, ikiwa kweli mwampenda Allah nifuateni. Sasa ulama wakasema kwa kumpenda mtume hapa ni kumfuata mtume. Ali Imran 31. Qala Hasan al-Basri asema, za'ama qaumun annahum yuhibbuna Allaha fabtalahu Allahu bihadhihi al-aya, walidai watu kuwa wanampenda Allah basi Mwenyezi Mungu kawaonja kawafanyia mtihani kwa aya hii, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, akawafanyia mtihani huo ili lithubutu pendo kwa kumfuata Mungu na kumfuata mtume sallallahu alayhi wasallam. Asema mwenye kusema, ta'sil ilaha, wewe wa muasi ilahi, manake Mungu, wa muasi Mungu, wa anta taz'umu hubbahu, kisha wewe wadai kumpenda yeye, wa muasi kisha wadai kumpenda Mungu, hapendi zina, wewe wapenda kuzini kisha wasema nampenda Mungu, wafanya alilolichukia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha na kuchukia vyote vinavyoharibu akili ya mtu. Wewe waharibu akili yako kisha wasema wampenda Mungu kwa kufanya anachokichukia na mengi mengi yasiyokuwa na hisabu. Ukimpenda Mungu, kuwa na ukuruba na Mungu kwa kukurubia yanayomridhi Mungu na kuwa mbali na yanayokasirisha Mungu, huko huitwa kumpenda Mungu. Lakini nampenda Mungu, uko mbali na ukuruba ya mambo yanayomridhi Mungu, lakini uko karibu sana na mambo anayoyabughudhu Mwenyezi Mungu, hayaitwi hayo ni mapenzi. Hadha la umri fil qiyasi badi'u, mwenye kusema asema hili kwenye kipimo ni jambo geni, ni jambo la uzushi, halina mfano. Maana sema halina mfano, yani upende
uko kinyume na unayempenda ni jambo lisilokuwa na mfano. Lau kana hubuka sadiqan la ata'tahu, lau lingekuwa pendo lako la ukweli la ata'tahu, ungemtii yeye. Innal muhibba liman yuhibbu muti'a, hakika mwenye kupenda kwa mpendaye huwa mtuifu. Tayyib, waqala ba'dhum, na ba'dhu ulama wasema mahabbatu ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, mapenzi ya kumpenda mtume sallallahu alayhi wasallam, i'tiqadu nusratihi, ni kuitakidi kumnusuru, kumtetea. Wadhabu an sunnatihi, na kuitetea sunna yake. Walinqiyadu laha, na kuifuata sunna yake. Mafhum? Wahaibatu mukhalafati, na kuwa na hofu ya kuihalifu sunna yake. Hayo ni mapenzi ya kumpenda mtume. Waqala ba'dhum, na baadhi ya ulama wasema almahabbatu dawamu dhikri lilmahbubi, mapenzi ni kudumu kumtaja ule mahbubu, ule unayempenda kudumu kumtaja. Hayo ndio huitwa ni mapenzi. Waqila almahabbatu ashauku ila almahbub, mapenzi ni kuwa na shauku ya yule unayempenda. Angalia, wenye kumpenda Mungu wana shauku ya kukutana na Mungu. Sikia vizuri sana. Wenye kumpenda Mwenyezi Mungu wana shauku ya kumpenda ya kukutana na Mungu. Na Mwenyezi Mungu ana shauku ya kukutana na wao. Na ni maandiko. Mafumu. Yule mwenye kuwa na mapenzi ya Mungu huwa na shauku ya kukutana naye kwa sababu ampenda. Asokuwa na mapenzi hami na shauku ya kukutana na yule anayempenda. Na naweza kustadili hapa kwenye litakalotupa faida. Asema Mtume SAW, man ahabba liqaa Allahi ahabba Allahu liqaahu, yoyote mwenye kupenda kukutana na Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu apenda kukutana na yeye. Huwezi kusema napenda nataka kukutana na Mwenyezi Mungu na huna njia na barabara na matendo ambayo yamekufanya wewe hata uwe na shauku ya kutaka kukutana na Mwenyezi Mungu. Lazima uwe kuna mambo unayafanya kumfanyia unayempenda akaridhika, ukipenda kukutana na yeye na yeye apenda kukutana na wewe. Wa man kariha liqaa Allahi kariha Allahu liqaahu, na mwenye kuchukia kukutana na Mungu na Mungu huchukia kukutana na yeye. Bibi Aisha alikuweko mtume aliposema hayo, akamwambia Rasulullah, akarahiyatul maut, kwa kutukia kufa? Kama kwa maana kwenye umafuhumi ya mukhalafa ni kwamba kama kwa kuchukia kufa, kila mmoja huyachukia kufa. Mtume akamwambia si hivyo, hii mwenye kupenda kukutana na Mungu na Mungu hupenda kukutana na yeye, na mwenye kuchukia kukutana na Mungu na Mungu huchukia kukutana na yeye, si kwa kuwa kwa kuogopa kufa, ha, ni hivi. Sasa afanye ufafanuzi. Ni kwa kuwa muumini wa kikweli kweli alotenda katika dunia hii, wakati uko katika kuiepuka dunia kuelekea akhera, basi huonyeshwa picha ya mazuri atakayoyapata kwa matendo aliyoyatenda, basi huwa na shauku kutaka kukutana na Mungu ili ayapate haya yanaonyeshwa. Na yule ambaye amekaa ndivyo sivyo kwenye dunia hii, anafanya atakavyo, hana utiifu, basi pale pale katika masala waiepuka dunia aelekea akhera, huonyeshwa ambayo yalikuwa yastahiki kupewa, sio haya, utapewa haya na maovu. Sasa huwa hapendi sana kukutana na Mungu, kwa sababu akifufuliwa kwenda kukutana na Mungu tapata haya ya adhabu, na akifufuliwa mwingine kwenda kukutana na Mungu
atayapata haya. Ndilo hili kusudio, mwenye kupenda kukutana na Mungu, Mungu apenda kukutana na yeye, na mwenye kuchukia kukutana na Mungu, na Mungu atukia kukutana na yeye. Kabla kuunganisha tutoe faida. Man kana yuridu liqa Allah fa inna ajal Allah la ati. Yoyote mwenye kupenda kukutana na Mungu, basi ile ahadi ya Mungu ya ajali yako ni yenye kuja, kwa sababu huwezi kukutana na Mungu mpaka ufe, au sio? Mpaka muda wako uishe, ufikiwe na mauti, ndio ukutane na nani? Na Mwenyezi Mungu. Ndipo angalia ukisoma Qur'ani, kwa waliohifadhi Qur'ani na kwa wanaoisoma Qur'ani sana, lazima utapita kuwa kuna aya inaozungumza, inaoita siku ya kukutana na Mungu, siku ya makutano, yaumut talaq. Wanavyoni wamesema, waliyosema yaumut talaq ni mtu dhalimu kukutana na aliye dhulumu, ni mtu aliyeua kukutana na aliyemua, ni mtu kadha, na yote yaingiana, ni mtu kukutana na Mola wake, zote zaingiana za kuitwa yaumut talaq. Swali, wewe hivi sasa unayenisikiliza kwenye kikao chema hiki, unao matarajio ya kukutana na Mola wako? Jibu, munayo matarajio ya kukutana na Mola wenu? Ndiyo ama hapana? Ndiyo. Nyinyi mkiniuliza, ndugu yetu, wewe unao matarajio ya kukutana na Mola wako? Mimi nitakwambia ndiyo, ninao matarajio ya kukutana na Mola wangu, na tunayo sote matarajio ya kukutana na Mola wetu. Safi hapo? Je, ha matarajio ya kukutana na Mola wetu, basi kwa kusema tuna matarajio ya kukutana na Mola wetu, basi tubaki hivyo hivyo? Hapana. Pana kitu kinaitwa tahqiqur rajai. Tahqiqur rajai ni kuhakikisha matarajio. Tunao matarajio kukutana na Mola wetu. Lazima tuyahakikishe haya matarajio. Kaifa nuhakiku raja? Tutayahakikisha vipi matarajio? Iqra qawla Allahi ta'ala. Faman kana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan saliha. Yoyote ambaye ana matarajio ya kukutana na Mola wake, basi na afanye amali nzuri. Si matarajio tu kubaki na matarajio ya kukutana na Mola wangu, kisha ukabaki ufanyi lolote. Kuna tahqiqur raja, na tahqiqur raja ni aya tukufu hii, kama sikukosea iko mwisho mwisho wa suratul Kahfi. Faman kana yarju liqaa rabbihi falyamal amala saliha wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada. Kwa hivyo kuhakikisha matarajio ya kukutana na Mola wetu ni sisi kutenda amali nzuri. Tayyib, mwenye hekima mmoja asema maneno haya, na mnukuu mwenye hikma mmoja asema hivi, asema: i'lam ya akhi almuslim, jua ewe ndugu yangu Muislamu, anna alhayata alamun yukhfihi amalun. I'lam ya akhi almuslim, i'lam ya akha almuslim, anna alhayata alamun yukhfihi amalun. Wazi? Wa amalun yuhakikuhu amalun, wa amalun yunhihi ajalun, wa ba'da dhalika yujza kullun bima amil, in khairan fa khairan wa in sharran fa sharran. Asemaje huyu bwana? Asema, jua ewe ndugu Muislamu, i'lam ya akhal muslimi, jua ewe ndugu Muislamu, annal hayata, kwamba uhai huu hai tuliona, alamun ni machungu mengi, yukhfihi amalun, hufichwa na matarajio. Wazi? Uhai wetu
ni machungu mengi, maudhi mengi, matatizo mengi. Lakini yote haya hufichwa na matarajio. Ngoja nisimame nikupe mfano wa karibu uelewe hili ibara namba 1. Tutalitafsiri lote inshallah. Jua ndugu yangu Muislamu kwamba uhai ni machungu hufichwa na matarajio. Sawa. Mfano wake napiga kama umepambana na tokeo la ajali la kufukuzwa na mnyama mbaya. Tuko pamoja jamani? Sikiliza vizuri. Unapofukuzwa na mnyama mbaya, pengine simba, chui ama nyoka ama yoyote, mnyama mbaya yote, bila shaka kukimbia kwako kule kwetu sisi, mtu mwenye kukimbia sana kwa kujiokoa, kwa tukisema amekimbia zake na za kuwazima. Sisi usema hivi, amekimbia zake na za kuwazima, maana yake ni nini? Yani amekimbia mbio zake za kawaida anazokimbia siku zote, lakini amechukua na msaada kwa mbio za mwingine, manake nikuokoa roho pale. Ndio useme amekimbia zake na za kuwazima, manake ameazima mbio zako pia, kazi changanya na mbio zangu, tuende kazi, manake kufa kupona. Sasa hapa mfano wa uhai kuwa ni alamun yukhfihi amalun, ni kana mfano alofukuzwa na huo mnyama, mbio zake ni excess. Je, Waislamu watukufu, marafiki zangu, ndugu zangu, katika kukimbia kwa maisha atahisi mwiba unaondunga? Atahisi kwenda kugonga mti aanguke, damu za pua zinamiminika? Atahisi hayo? Hahisi. Kwa nini? Kwa sababu machungu yote na maafa yote na kudungwa dungwa na kukatika katika kumefinikwa na matarajio yake ya kupata uokofu. Hahisi utungu pale. Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu akimpa salama, simba akigeuka, akenda pahala kupumzika, hali yake karudi normal kabisa, asikia maumivu ya ajabu. Akishika kitu hapa akiangalia ni damu, wakati ukimbia hakuihisi. Akaangia akiangalia macho kwenye kioo, kumedungika dungika, wakati ukimbia hakuhisi ule mwiba. Akiangalia miguu, kikwetu husema ndara ndara, miguu imechefuka chefuka. Lakini wallahi machungu na maumivu anayasikia wakati ile accident yenyewe ishatulia. Mumepata hii picture? Sasa ndiyo namna ya uhai. Uhai wa mwanadamu machungu ni mengi sana, lakini hayahisi mwanadamu kwa sababu ameyaweka matarajio 1000. Sasa hahisi matungu yake. Akaendelea kusema wa amalun, na matarajio yuhakikuhu amalun, huhakikishwa na matendo. Ale matarajio unayotaka yahakikishe kwa matendo, kwa mujibu wa aya tuliyosoma katika suratul Kahf. Hai wa amalun, na hayo, na hiyo amali unaoifanya ya kuhakikisha matarajio yako, yunhihi ajalun, humalizwa na ajali. Mda ukija wafa, ukifa huna cha kutenda. Idha mata ibn adam inqata amalu. Umeona ni maneno ya kina kabisa ya huyu mwenye hikma. Wa amalun yunhihi, wa amalun yunhihi ajalun, na amali humalizwa na mda. Wa baada dhalika yujza kullu bima amil, na baada hapo kila mmoja atalipwa kwa aliyotenda. In khairan fa khairan wa in sharran fa sharran, ikiwa ni khairi utalipwa khairi na ikiwa shari utalipwa shari. Qala al-qadhi Iyad rahimahullah, ili tufike fike pale tulipokusudia. Aktharu al-ibarat al-mutaqaddima, ibara nyingi zilizochangulia, isharatun ni ishara, ila thamarati almahabbati duna haqiqatiha, kwenye matunda ya mapenzi bila ya uhakika wake. Wa haqiqatul mahabbati, uhakika wa mapenzi, almailu ila ma yuwafiqu alinsan,
ni kupinduka mtu kugeuka kwa kile ambacho anakiafiki mwanadamu. Wa hadhihi muwafaqa, na kuafiki huku, imma antakuna lil istilzal, imma kuafiki wa kwa wewe kupata ladha, bi idrakihi, kwa kuipata ile ladha kwa kule kupenda kwako. Mafumu na mengineyo. Ndugu katika imani, hebu taka ni wape riwaya au namudhaj min hayati salafi na sale, kwa sababu ya muda, ili yale ambayo yana umuhimu zaidi kuliko yale ambayo ni muhimu, ili tupate kuyapata katika kikao chema chetu hiki. Tupige mfano namudhaj min hayati salafi na sale katika mapenzi ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sikia maneno. Rawa ashabun siyar warawa al-Bayhaqiyu an Urwa, sikiza hii riwaya, asema lama akhraja al-mushrikuna fi Makkah, washirikina walipomtoa mji wa Makkah, kumtoa nani? Zaid ibn Dathina, huyu bwana. Washirikina walipomtoa min al-harami, kumtoa kwenye haram ya Makkah, liyaktuluhu, kwa lengo la kwenda kumuua, bitan'imi, sehemu hiyo inaitwa Tan'im. Makufaru Makkah walimtoa Zaid ibn Dathina kwenda kumuua sehemu inaitwa At-Tan'im. Sikiliza hivi visa viwili tu. Sasa alipokuwa amepandishwa kwenye jukwaa ataka kunyongwa, Abu Sufyan ndiye zaim hapo, ni kafiri hapo, ndiye mkubwa, akasonga kumsongea huyu Zaid ibn Dathina, wa huwa yaumaidhin mushrikun, Abu Sufyan wakati huo alikuwa ni mushrik. Akaenda ashaandaa ataka kunyongwa sasa. Faqala li Zaid, Abu Sufyan akamwambia Zaid, anshuduka Allah ya Zaid, kwa maana na kuomba, atuhibbu anna Muhammad al-ana indana makanaka nadhribu unukahu wa annaka fi ashabika au fi ahlika. Amwambia ya Zaid, na kutaka kwa hili, je, wapenda? Chukua hii picha ndugu yangu. Je, wapenda Muhammad sasa aweko kwetu pahala pako hapa pa kunyongwa, nadhribu unukahu, tumkate shingo yake, wa annaka fi ahlika, na wewe tukuruhusu uende kwa jamaa zako, badala kukunyonga wewe tunyonge Mtume Muhammad, wewe uende kwa jamaa zako. Sikilizeni jamani. Faqala lahu Zaidun, Zaid akamwambia, uko kwenye jukwaa wataka kunyongwa jamani? Zaid akamwambia Abu Sufyan, wallahi, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, ma uhibbu, sipendi mimi, anna Muhammad al-ana fi makanihi, kwamba Muhammad sasa huko pahala alipo, pale alipo, alladhi huwa fihi, alipo Muhammad, tusibuhu shauka tuudhihi, sipendi afikiwe na mwiba tu, kudungwa na mwiba ukamuudhi huko alipo, sitaki adungwe na mwiba. Wa inni jalisum fi ahli, ikiwa mimi nimekaa kwa jamaa zangu sina wasiwasi wote, kwa maana hata mumlete hapa mnyonge muniache mimi, alipo sitaki adungwe na mwiba wa kumuudhi, na mimi niko kwa jamaa zangu. Sikia hiyo statement ya Abu Sufyan alivyoitoa. Abu Sufyan akasikiza, sikiza kisha alisema nini, na ni kafiri. Faqala Abu Sufyan, Abu Sufyan akasema, ma raaitu ahadan minan nasi yuhibbu ahadan ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammada, ma raaitu ahadan minan nasi, sijawahi kuona mmoja katika watu,
yuhibbu ahadan, ampenda yoyote katika watu, kahubbi ashabi Muhammadin, kama jinsi maswahaba wa mtume Muhammad Muhammadan, kahubbi ashabi Muhammadin Muhammadan, kama jinsi maswahaba za mtume Muhammad wanavyompenda Muhammad. Do, yani mtu mwambia tumlete tumuue tukuache, yasema atala kuuliwa mwiba alipo, sitaki umdunge. Huu ndio uhakika wa mapenzi. Twende chengine tumalize mambo. Baihaqi amepokea na Ibn Ishaq mwanamke mmoja katika kabila la Bani Dinar, kadhi kutila abuha, babake aliuliwa, wa akhuha, na ndugu yake kauliwa, wa zaujuha, na mume wake, watu wangapi? Watatu wakauliwa kwenye vita, shuhada yaumi Uhud, wakiwa mashahidi inshallah siku ya vita vya Uhud, pamoja na mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa basi, faqalat lamma ukhbirat bimautihim, akasema huyu mwanamke wakati alipoelezewa kifo chao, kaka yake, baba yake, mumewe, watatu wakafa. Mtihani mkubwa sana. Sasa alipokwenda kuhadithiwa, bas mafuila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aliliuliza swala hili, mafuila Rasulullah, nataka kujua muhimu, mtume amefanywaje? Mtume amefanywaje? Qalu, jamaa wakasema, khairan huwa bihamdillah, mtume uko salama, tunashukuru Mwenyezi Mungu, hakufanyika chochote, kama tuhibbina, kama jinsi unavyopenda. Sikiliza, akasema arunihi, hapana, nimewasikia, twende mkanionyeshe, nithibitishe kwamba kwa amekuja salama, hatta andhura ilayhi, mpaka nikamtazame. Wakamchukua wakaenda kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, falamma ra'athu, mwanamke huyo alipomuona mtume uko sawa, qalat, sikiza aliposema, kullu musibatin ba'daka jalal, msiba yoyote baada yako ni wepesi mno, maadamu uko salama sina uzito wa aina yoyote. Na ameuliwa kakake, kauliwa mumewe, na kauliwa, subhanallah. Huo ndio uhakika wa mtu kumpenda mtume sallallahu alayhi wasallam. Mbili, warawa al-Imam al-Baghawi an Thawbana maula rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, hiki ni cha mwisho inshallah, kisikilize vizuri. Huyu bwana kana shadida al-hubbi li rasulillahi, alikuwa mpenda mtume sana, alikuwa mpenda mtume sana. Sikiliza maneno, qalila sabri anu, alikuwa mchache wa subra. Usipotee mahesabu kusema sema ovyo kumhusu mtume, akiweko huyu bwana alikuwa ampenda mtume sallallahu alayhi wasallam. Faatahu dhata yaumin, siku moja akaja kwa mtume, wakati taghayyara launuhu, na rangi yake imebadilika, yani kama uso umebadilika vile. Tayib, faqala lahu rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mtume akasema kumwambia, ma ghayyara launuka, mafhum, ma ghayyara launaka, kitu gani kilichobadilisha yani rangi yako, mbona rangi yako imebadilika badilika? Akasema, ya Rasulullah, mabia maradhun, sina ugonjwa wote mimi, sina ugonjwa wote huku kubadilika, sina ugonjwa wote, wala waj'un, wala sina maumivu yoyote, ghaira anni, isipokuwa mimi, idha lam araka, iwapo tu sikuoni wewe, basi astawhishu wahshatan, husikia kama vile yani mtu vile kuwa una rafiki yake saa zote wako pamoja, kisha akimkosa vile namna anavyohisi ndio kusudio. Mafhum, basi huwa na dhiki sana, dhiki kali sana, kutulia kwangu, hata alqaqa, mpaka nikutane na wewe. Ndivyo ukaniona nimebadilika hivyo bado. Thumma dhakartu al-akhirah, kisha mimi huikumbuka akhira, nikikumbuka akhira huikumbuka kwa hili, fa akhafu,
huwa naogopa huko akhera, alla araka, isije nikaacha kukuona niwe sitakuona akhera. Kwa nini nisikuone akhera? Liannaka turfa'u ma'an nabiyina, kwa sababu wewe utakuzwa daraja na manabii. Wa ana indakhaltul janna, na mimi nikiingia peponi, fa ana fi manzilatin adna min manzilatika, mimi nitakuwa na daraja chini kuliko daraja yako, tutapishana daraja pia, atakuwa sikuoni. Subhanallah, aliposema hivyo mtume anamsikiliza, peponi wewe utaweko kwenye daraja za juu, mimi daraja za chini, pia hatutaonana. Fa anzalallahu azza wa jalla, Mwenyezi Mungu akateremsha aya hii, wa man yuti'i Allah wa rasula, na yoyote mwenye kumtii Mungu na mtume, fa ulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alayhim, watu hao wenye kumtii Mungu na mtume watakuwa ni katika miongoni mwa wale ambao Mwenyezi Mungu amewaneemesha wao, minan nabiyina, kutoka manana manabii, wasiddiqina, na wakweli, washuhada, ina mashahidi, wasalihina, wa hasuna ulaika rafiqa. Ikateremka aya ya kumliwaza ya kuwa imani yako ya kumwamini Mungu na kumtii mtume, mutakutanishwa na mtume peponi. Kwa hivyo hata usifanye joto kabisa. Qala ulamauna, wanavyoni wetu wasema, mahabbatun nabii sallallahu alayhi wasallam, mapenzi ya kumpenda mtume sallallahu alayhi wasallam, wa ta'atuhu, na kumtii mtume, wa nusratuhu, na kumnusuru mtume, wa difa'u anhu, na kumtetea mtume, wa tiba'u amrihi, na kufuata amri zake, wa ijtinabu nahihi, na kukomeka na makatazo yake, wa tanfidhu qawlihi, na kupitisha maneno yake, wal iqtida'u bihi fi fi'lihi, na kumfuata kwenye matendo yake, wal i'tisamu bi sunnatihi, na kushikamana na sunna yake, wat tamassuku biha, na kushikamana kikweli na hiyo sunna, aslun adhimun, huo ni msingi mkubwa, min usuli dini alhanif, katika misingi ya dini hii, la yastaqimu imanu alabdi illa bitahqiqihi, hailingani haiwi sawa imani ya mtu ila kwa kuhakikisha haya, sidqan, kwa ukweli, wa adlan, na kwa uadilifu, fi hayatihi, katika maisha yake, qawlan, kwa maneno, wa amalan, na kwa vitendo, wa hadyan, na kwa uongozi. Akhtim muhadharati, na hitimisha muhadhara wangu, biqauli ibn al-qayyim rahimahullah, kwa neno la ibn al-qayyim Mungu amrehemu, fi nuniyatihi, katika mashairi yake yale ambayo yanahitimika kwa nuni, musiyan ahla sunna, akiwahusia watu wa sunna, biluzumi alwahyaini, kujilazimisha na wahi mbili, wahi wa Qur'ani na hadithi pia ni wahi, wathabati alayhima, na kuthubutu kwenye kitabu cha Mungu na sunna ya mtume, wasad'i bilhaqi, na kupasua haki, kuiweka haki sawa sawa. Asemaje? Asema Ibn al-Qayyim, kun fi umurika kulliha mutamassikan, kuwa kwenye mambo yako yote ni mwenye kushikamana, bilwahyi, kushikamana na wahi, ufunua kutoka kwa Mwenyezi Mungu, la bi zakharifi alhadayani, si kwa maneno tu, si kwa fikra, si maneno ya mambo ya yasokuwa na fikra, wansur kitab Allahi wa sunan allati, kinusuru kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna ambazo, jaat anil mab'uthi bilfurqani, zilokuja kutoka kwa mtume aliyetumilizwa, bil furqani, kwa hiki kitabu ambacho ni cha furqan, qur'an, kal qur'an alladhi yufarriqu baina alhaq wal batil, wasda' bima qala ar-rasul, weka wazi, pasua kwa alilolinena mtume, wala takhaf, wala usiogope, an qillati al-ansari wal a'wani, uchache wa watetezi na wasaidizi, sema sawa, fallahu nasiru dini, Mwenyezi Mungu ni mwenye kuinusuru dini yake, wa kitabihi, na kitabu chake, wallahu kafin abdahu bi amani, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kumtosha mja wake kwa amani kabisa, la takhsha min kaidi aladui wa makrihim, usiogope vitimbi vya maadui, wa makrihim, na makri zao, kwa maana vitimbi hivyo hivyo. Kwa nini? Faqitaluhum bilkidhbi walbuhtan, vita vyao ni kwa urongo na kwa uzushi, ni vita vya kiurongo na vita vya kiuzushi, fajunudu atba'i rasuli malaikun, majeshi wa wafuasi wa mtume ni malaika,
وجنودهم فعساكر الشيطان نمجشياو نماسكاري ومشيطان فأذاهم فإذاهم حملوا عليك فلا تكون إيوapoao watakushambulia wewe usiwe wewe kwenye kushambuliwa faz'an lihamlatihim unababaiko kwa mashambulizi yao wala bijabani wala usiwe muoga والحق منصور وممتحن فلا حق siku zote ni yenye kunusuriwa na ni yenye kufanywa mitihani siku zote haki iko kwenye mitihani na mwenye haki uko kwenye mitihani na mpenda haki siku zote uko kwenye mitihani والحق منصور وممتحن فلا تعجب usionaajabu fahadhihi sunnatur rahmani hii ndio sunna ya rahmani mwenye haki atachukiza Sunna ya Rahmani mkweli hatapendeza Sunna ya Rahmani matatizo mengi kwa mtu kwa na ukweli ni katika Sunna ya Rahmani wewe utachukiwa na watu ikiwa umesimama msimamo wako sawa msimamo wa haki utapendeza kwa watu ikiwa uko msimamo kinyume na haki ndugu zangu katika imani niruhusuni nisimame hapa inshallah nikimuomba Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu atupe khatima njema inshallah na atupe taubatan nasuha Pia nataka kutoa nasaha baada ya kutoa shukrani zangu za dhati kumshukuru Mwenyezi Mungu kisha kuwashukuru nyinyi. Alhamdulillah. Kama hamkuja kukaa hapa kunisikiliza. Pengine hata hamungejua kamwe ninavyozungumza. Na kama hamkujitokeza hivi kunisikia hamungepata uhakika na ninayozungumza basi siku zote nakupa wasia na kila mwenye kunisikia kwa wasia huu kwa imani na upendo ukisikia jambo lolote la kumhusu yoyote lifuatilie kwa utaratibu lile jambo lilolisikia ili upate uhakika ukichukua uamuzi wa kuambiwa jambo utakuwa uamuzi usiokuwa na uadilifu hili kwa mujibu wa sita suratul hujurat kwa nidaa ya Mungu kusema ya ayyuhalladhina amanu intabi nafunga darasa enyi mlioamini in ja'akum fasiqun binaba'in anapoajilia nyinyi mtu fasik na habari yoyote fatabayyanu fatahaqqaqu fataakkadu ihakikisheni ichunguzeni ili mupate uhakika wa ile habari kwa nini antusibu qauman bijahalatin musije mukawache sawatu kwa ujahili ukantukulia mwenzako hatua hujapata uhakika wa lile ulilolisikia fatusbihu ala ma faaltum nadimin kisha mukawani wenye kujuta kwa mnayoyafanya wallahi Uamuzi wa haraka wa kusikia mambo basi talaka zitakuwa nyingi sana. Tutawaacha bibi zetu bila hatia kwa kusikia maneno. Kusikia maneno bila ya uhakikisho vifo vitakuwa vingi. Tutauana, utamua mwenzako kwa habari uliopewa bure. Kusikia kabla ya uhakikisho utanipiga vita. Utaata utakuwa na bughdha na mimi. Hatimaye ukipata uhakika bibi yangu huyu nimemuua kumbe hana hatia wallahi ndugu zangu ni wakati tu wakati naona umeenda lakini hata katika sahihu muslim kuna kijibarobaro kimoja kilikuwa na wivu sana na akaoa na mtume alikuwa mjua kwamba kwa huwa na wivu sana sasa mara kwa mara huwa akimwomba mtume ruhusa ni ruhusu nitaka kwenda kutazama nyumba sasa mtume ashamuelewa kwamba aenda Siku hiyo alipotaka ruhusa akamwambia nenda na mkuki wako kwa sababu ilikuwa hakuna amani ili kukitokea chochote barabarani upate kujitetea. Subhanallah. Alipofika kwenye mlango wa nyumba, sikilizeni sana hii habari. Akamkuta mke wake uko nje ya nyumba. Na ana wivu kweli kweli. Akaushika mkuki shehe. Taka kumdunga nani? Ule mwanamke akamwambia la. Ingia ndani kwanza uhakikishe alivyo. Akaingia ndani. Alipoingia kwenye kitanda chake, joka la kihakika. Akaanza kupambana na nyoka. Kapigana na ule nyoka. Tuambiwa akamdunga mkuki.
ukakita ule mkuki kwenye ardhi, nyoka naye akajibu shambulizi akampiga, naye akaanguka hapo hapo. Jamaa walipokushuhudia kisa, kaambia hebu aitwe Mtume sallallahu alaihi wasallam aje amuinue huyu nani mtu wetu. Mtume alipokuja kushuhudia asema istaghfiru li akhikum, takieni msamaha ndugu yenu, ina maana amefanyaje? Kisha akasema hatujui katika mashambulizi haya aliyekufa mbele ni nani. Hapo sipo ninapotaka, ninapotaka ni hapa ambapo tuna mchezo kweli kweli. Ndugu yangu katika imani, pale alipoinua mkuki, kama hakutaka kujua, akamdunga ule mrembo, akaanguka. Kisha akaingia ndani, akaliona joka kwenye kichanda cha bibi harusi. Angepiga konde la kifua maskini mke wangu, lililomtoa nje alikokimbia huyu nyoka. Nimemua bure, ni majuto si majuto? Angalia neno la Mungu halianguki, fatusbihu ala ma faaltum nadimin, kuwa taratibu na umakinifu upewapo habari ya jambo. Hivi nina hakika wengi wamepewa habari sana kuambiwa kwamba washakbaero huko Mwanza, musende kumsikiliza yule, ni hivi msikilizeni. Maana ninao taarifa kamili, lakini sina wakati wa kujibizana na mtu. Mimi wakati wangu ni kuresearch, kuwapa waumini faida, nipate thawabu kwa Mungu, nihatimike maisha yangu kwa hatima ya kumfanyia Mungu kazi. Sina time, umesema umetoa klipu, nitoe klipu. Haya nimeyasema tu kwa tambii, ya kuwa kama kuna mumesikia, musije mumekuja mumenisikia ametukanwa mtu, nimenena maneno ya shetani, nimenena maneno ya iblisi, basi hii ndio tabu. Lakini nimewapa mwangaza ya kwamba mukisikia habari kwa yoyote akisema lolote kuhusu yoyote, kuwa makini. Nyinyi wenyewe, hata sisi waiga nyinyi, hey bwana, kuwa makini we, kuwa makini, ili upate uhakika wa ule uloambiwa, ulotahadharishwa nayo. Haa ni maafa tunayo, hii ni mitihani tunayo, lakini wewe simama msimamo wa usawa. Upi? Enyi mulioamini, awajili yapo mtu fasik na habari yoyote, ichunguzeni. Musije mukawachesa watu kwa ujinga, mara mukaja mukajuta. Mumenelewa hapo? Nilitaka kuihusisha hii mada, niihusishe kisawasawa na kielimu na kidalili, lakini kasema wacha, mwanadamu ni mwanadamu. Naweza nikaisuka hiyo mada, nikashindwa kujidhibiti, badala ya kuchengeza nikafanyeje? Na tumepambana vizuri, furaha, Mungu atupe furaha fi dunia wal akhirah, lakini akipenda Mwenyezi Mungu iko safari, bora uhai tu, nitarudi tena akipenda Mwenyezi Mungu, nitarudi tena akipenda Mwenyezi Mungu, na tutashirikiana na lile ambalo ni sawa na tutalisema. Naelewa ya kwamba wewe ni mwanadamu, mwanadamu mwanadamu, ukamilifu wa uhakika ni wa Mungu. Mwenyezi Mungu ndiye mkamilifu. Mimi na wewe tuna mapungufu chungu mzima. Nikutanabahishana kwa wewe kuwa kioo changu na mimi kuwa kioo chako. Ukiliona baya kwangu, mimi sikuliona, ni mwanadamu, wewe nionyeshe nilione niliache. Na naweza kuliona baya kwako hukuliona, ni kuonyeshe ulione. Sote tuwe tumeona mabaya yetu, na hakuna kibali wala kichambulisho wala tazkia yoyote iliyotoka mbinguni kwa watu fulani wakaosema sisi tuko tahara, kina fulani ndio wenye makosa. Na yoyote anayesema kwamba msimsikilize yule, aonyeshe kibali cha kuwa mimi nastahiki kusikilizwa na wote, na niko right for all. Mumenielewa? Mungu awajaze khairi, Mungu atuelimishe yenye manufaa, atunufaishe kwa anaotuelimisha, atuzidishie elimu inshallah, aturuzuku riziki za halali nzuri, kisha atujalie katika wenye kushukuru, atufishe kwa Uislamu tukiwa tumesimama, atufishe kwenye Uislamu tukiwa tumekaa, atufishe kwenye Uislamu tukiwa tumelala, asinjie furaha adui wetu wa Uislamu, asitukurubishie sisi shetani kututoa katika dira, muepushe iblisi wakati wa sakaratul maut, asitutoe kwenye dira kwenye kipindi muhimu cha mwisho,
tukaondoka bila kalimatu shahada. Mungu tujalie ni katika miongoni wa watu wenye dhana mzuri kwa Mungu wetu na dhana nzuri kwa waja wa Mungu. Tupeane udhuru, tupeane misamaha. Tumpe mtu udhuru ya kuwa hangefanya hivyo isipokuwa amepitwa na ubinadamu. Huu ndio Uislamu, hii ndio dini, huu ndio mwendo wa kufuata wema wetu waliochangulia. Mwenyezi Mungu awape kila la khair inshallah. Shukran jazila, mubarakallahu fikum. Sijui kama kuna maswala siwanyime pengine yani uhuru wa kuuliza. Muulize kama mna swala moja mbili tatu. Kama haiwezekani inshallah, basi inshallah wakati mwingine tutakuwa na kipindi vizuri sana. Na mzee wangu, na baba. Hapa mawaidha yote tumesikia ya kumpenda Mwenyezi Mungu kwa kile wake sallallahu alaihi wasallam. Naam. Lakini baadhi ya mashehe wanapojiaje? Wanasema soma maulidi bid'a. Sasa hii iko namna gani? Basi wallahi hayo kana muhadhara wa jana. Muhadhara wa jana kwenye Masjid Abed ilikuwa ilimika kwa elimu ya sharia. Katika vifungu vya elimika elimu ya sharia, nikawaambia ummata Muhammad pana umuhimu mkubwa sana watu kusoma. Na sisi tuepuza sana elimu ya sharia. Sasa basi, tukijitahidi katika kusoma, tutafafanukiwa na mengi, hata kutakuwa hakuna mzozo kwa sababu, angalia, ulilolijua na lijua ni hili, nililolisoma na lijua ni hili. Hata sitegemei kuambiwa na yote ama kupewa mzozo na mtu mwingine yote. Kwa nini? Kwa sababu barabara nishaijua ni hii. Hii ndiyo barabara ya kunifikisha Wepesi Town huko. Au sio? Ukaisoma wewe mwenyewe, ukajaribu kwenda, ukajaribu kurudi, basi hutantaka mtu yote akwambie barabara hii iko hivi wala barabara hii iko hivi, kwa sababu umeistudy wewe mwenyewe. Na wallahi billahi tallah, watu wakisikiliza vizuri mashekhe, wakisoma misikiti yetu ikiwa na halakati ilmia, hakuna atakaye kuja kukusumbua. Kwa hiyo utajua tu ya kwamba hili la maulidi lipo ama halipo, na stahiki kufanya ama sistahiki kufanya. Lakini angalia, yani ikiwa kutefuti ile namna, basi itakuwa ni kero na udhia bara. Kila mtu atakwambia eh bwana hii sunna, mwingine akwambia eh bwana hii bid'a, atakukonfuse wewe. Kwa hivyo la muhimu kwenye kuondosha yote ni mtu kupata maalumati ya sharia yake, basi itakuwa hakuna kero. Swala lako ni zuri mzee, ni wakati tu Mwenyezi Mungu akujaze khair. Tayyib. Mwaniruhusu nifunge hapa sawa. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. Ili kuboresha kazi zetu tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote. Ila Allahi wa rasulihi. Fanya Al-Hidayah Online TV. Aidha usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV. Uongofu kwa walimwengu.